Sheria hii inaangazia, ilianza tarehe 21 mwezi wa 9 2016. Na ilikuwa sheria hii inaenda kwa kipindi cha miaka mitano. Itakapofika tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huu, yani mwezi ujao tarehe 21, basi maombi yatakuwa yanafungwa. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kwamba tuhakikishe kwamba tumetuma maombi yetu kwa tume ya ardhi, ili dhulma ile ambayo labda uliipata uweze kuwa compensated. Na ukweli ni kwamba ikiwa hutafanya hivyo kufikia tarehe 21, basi nafasi hii itakuwa imepotea. Ikiwa umedhulumiwa aidha na mkoloni kudhulumiwa ardhi yako, ama kwa njia moja au nyingine ardhi yako ulipokonywa kwa mabavu, ama kwa njia nyingine kutokana na harakati za kutafuta uhuru ardhi yako ilichukuliwa, au ardhi yako iliporwa kwa njia ya ufisadi, ama serikali ilichukua ardhi yako na ikaitumia pasipo idhini yako na kwa dhulma, basi wewe una haki ya kufanya maombi yako kwa tume ya ardhi ili tatizo lako liweze kuangaziwa. Najua kwamba katika jamii zetu ni tatizo kidogo kwa kufanya maandishi. Kwa hiyo ninachokiomba ni kwamba sisi sote tunajukumika. Uwe mkubwa, uwe mdogo, uwe umeelimika, uwe hukuelimika. Kwa wale ambao hawakuelimika na hawezi kutuma maombi, tafuta jirani yako, tafuta rafiki yako, tafuta yule mtu wa karibu anayeweza kuandika na malalamishi yako yaweze kuandikwa na uyapeleke kwa tume ya ardhi. Mambo machache ambayo ningependa yawafikie Wakenya wote kwa jumla, na ni kuhusu ile tarehe ya mwisho ya kuhusu kupeleka malalamishi ama kuandika petitions to the National Land Commission kuhusu historical injustices, ambapo ni tarehe 21 Septemba mwezi unaokuja. Ni kwamba swala hili lilijulikana kwa wachache, na kwamba ikiwa tarehe 21 Septemba huu mwezi unaokuja ndio ni mwisho wa wananchi ambao walikuwa affected na hii mambo ya dhuluma za kihistoria hasa upande wa land, ni kwamba kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yafanywe na tume ya ardhi nchini ama wizara ya land, kwamba mwananchi alikuwa anahamasishwa. Ningeomba serikali ituruhusu tuwe na vikao tu kama vile watu wanavyoenda kanisani Jumapili, kama vile watu wanavyoenda misikitini. Tuwe wachache kwenye makanisa tuelimishane, tuwe wachache tuweke tu vikao tukitumia local administration, ili watu wetu tukaweze kuelimisha na tuwafahamishe wafanye bidii, wale ambao hawajaandika hizo petitions kwa National Land Commission tuwahimize waandike, na kwa wale ambao tayari pengine washaandika pia waandike barua zingine zile ambazo tunasita kwa lugha ya Kiingereza, wafanye zile tunaita follow-ups, waandike mabarua ili waweze kupewa majibu. Lakini kama serikali itaendelea kunyamaza na maana hii, basi itakuwa ni serikali pia inadhulumu mwananchi wake, manake mwananchi hana ufahamu, na kufahamishwa mwananchi ni jukumu la serikali kuu. Hata tukienda kwa ugatuzi, ukienda katika ile section 100, 101 ya county government, ni kwamba ni jukumu la county government to create an institutional framework for civic education. So kama ni county, kama ni serikali gatuzi ifanye haya na haifanyi, hiyo still ni kama inadhulumu mwananchi wake pale chini. So tungeomba serikali iruhusu vikao, wananchi wawekewe vikao na mashirika ambayo yako na ufahamu kuhusu jambo kama hili la mashamba, kama vile IPD na mengineyo, wapewe hiyo nafasi. Isitoshe, kwa nini serikali basi isiweze kufadhili hizi local NGOs? Kwa fadhili tu na tuende tuhamasishe watu wetu, na kama haiwezi kufanya hivi, ituruhusu tuendelee polepole, wale ambao tayari walikuwa trendy kama mimi Stembo na wengine, basi turuhusiwe tuweke vikao
ili watu wetu wasi wale ambao hawana ufahamu, na najua percentage kubwa ni wale ambao hawajui chochote ambacho kinaendelea, tuwafahamishe hilo. Na labda ungewauliza watu ili waweze kusaidiwa mmoja, lakini kwa sababu ya kuwa hawaja taka kusaidiwa, basi wamefanya haki yetu, ni kidogo. I knew it.
Hiyo utakwama na utalala hapa. Una uja give up? Acha tu aweke tu hizo. Uja give up? Yeah, we need them all.